Sasa hapa mtaniangusha. Hey. Mom. Thank you. Yeah, brother. Oh, what about this? Nisaki kiyo kwanza, what about this? Anaweza imba vizuri sana. Baya sana. Hey. Imba dress wewe inaisha kweli. Sasa. Ai. Sijui tusimamishe. Ai, dress baya. Mtoto unajua kwa hapa. Imeandikwa fiber. Simamishe hapa. Ama hapa. Hapa. Wacha tu tutapanga. Si mtapanga tu pale pale. Tutapanga pale pale. Chungo usinini mtoto. Si Mungu ni mwaminifu. Kwanza sasa tukae chini. Sasa mam leo nani analalia hii mattress? Mimi atauradia. Eh? Sawa. Nataka kuwe happy. Nataka mtoto huyu akiwa happy. Yes. Hiyo sasa ndio. Bagi sijari. Radia mattress na mtoto. Anipe moja, nyingine director mimi nakwambia fulani yenyewe niko nayo. Ni Mungu tu alituma governor. Ni Mungu tu alimtuma. Mzee amesema mlikutana na msichana? Sisi usimasikia tu kukutana jiani. Akiwa na shida na naona analia. Hiyo siku alipata kama ndio nawaza tu nafikiria. Mimi sasa ninaanzia wapi? Naanzia wapi? Kaniambia msichana wangu kuja. Kuja. Kaniambia ni governor. Akini mzuri. Alinitumia 5,000. Na utazaga wewe. 5,000. Na alini promise atanitumia ngine. Muuliza atakusaidia aje. Hebu muulize hiyo plan next sasa ambayo. Si mmekutana muongee. Hebu ngeni vinyo mlikuwa mmekutana muongee. Si alini promise ataniadapt. Atanipea nyumba. Malindaka. Amejibu kwa wakati bwana. Amejibu haja ya moyo. Mama sio ndio umekuwa ukiomba hapa hivi Mungu anifanyie. Amekuwa akikusaidia? Eh. Amekuwa akikusaidia? Kuna siku ilikuwa juzi tu alinitumia pesa. Alinitumia 5,000. Amekuwa hata akinishauri. Hadi yeye alikuwa anasema anataka kuniadopt. Alisema atachukua kuna nyumba yake, alisema kuna nyumba yake, alionyesha tu picha kwa simu. Kuna nyumba yake iko na rooms mingi alionyesha. Akasema anataka kuniadopt, ende nikae huko. Mimi na Jide, unaona nikikwambia ile wakati director aki amenisaidia sana kwanza. Karibu umefika, nilimwambia tukutane hapa. Asante. Director juu ilikuwa tukutane. Nikamwambia akuje tukutanie hapa kwa nini, kwa studio, kwa sababu sikutaka kwenda mbali. Ndio unajua last time venye nilitoka hivyo bila kuambia. Sasa sikutaka kupewa siwasi. Sasa nikamwambia tukutanie hapa. Ingawaje alikuwa amekataa, nikamconvince kidogo. Hey, karibu aki. Asante. Director aki amekuwa akinisaidia, aki ni mzuri. Mungu tu aki Mungu asante. Mungu unajua Mungu analeta mtu kwa wakati wake. Aki ameniletea tu mtu mwenye anafaa kunisaidia. Director alinitumia 5,000 juzi tu hapa. Director hiyo 5,000 alinitumia, nilibai nayo nguo yangu na ya Jayden. Director unamwona tu hapa venyako hivi. Aki ni mzuri. Ako na roho safi sana. Safi. Sumesia. Director uonge. Director. Wewe umesikia simu ya nini? Tulia kwanza, acha pingine anakuwa nini ya maana. Lakini yake asanti. Asanti. Habari ya leo? Uko wapi, uko mbali? Unaweza chukua dakika ngapi kufika hapo kwa ofisi yangu? 30 ni mingi. Wewe ukifinya kidogo unaweza kufika ngapi? Eh? Tafadhali tu, ningekuomba uharakishe kidogo tu. Kama 20 minutes uko hapo. Kuna emergency ya kuna mwenye kwa . Sawa. Asante. Wao unaita mama kuja kutana. Aki nakwambia hata mama najua atampenda. Juu mama amekuwa akiomba Mungu, anamwambia aje director. Aki Mungu, saidia Linda. Saidia Linda hata mtu atoke from nowhere kuja msaidie.
aki mama amekuwa akiomba hivyo kila wakati. Najua mama atafurahi. Wacha tu ufike uone vile atafurahia hapa. Director nakwambia mama leo atafurahi. Nakwambia unaona hiyo siku venye nimenunua nguo ya Jaden na yangu, nilibakia na change. Nilibai nayo sasa hapa. Niliambia mama, mama siku moja nitakutanisha na mtu. Nakwambia director mimi nimefurahi. Najua mama pia atafurahia. Juu mama imekuanga. Director mama anakwanza, aki naomba Mungu nenda apate mtu mwenye anamsaidia. Hata kama ni hao watu wenye wanakuja kusaidiana, akiangalau msichana apate hata nyumba yake. Mama atafurahi. Wewe ngoja tuone mama akifika hapa. Eh. Acha tuone akifika hapa. Eh? Director, acha tu akifika hapo uone. Eh. Acha tu. Ngulize. Mlikutana wapi? Nilikutana mtu naye kwa njia. Alikwambia anaitwa nani? Si ni governor. Imagine governor ako na ile title na anaweza nisaidia, kuna pesa anaweza nisaidia. So just hizi venye tunaomba Mungu atusaidie atufungulie njia. Mimi naona tu Mungu ndiye alituma governor kuja nisaidie. Maana wakati uliniambia kuna mtu anakuja hapo kuniambia kama ni governor. Nilitaka kuwe surprise. Kwa sababu unaona zari surprise mzuri. Hey, direct hata mama atangoja kufurahia. Tutafurahia hapa leo. Leta ikiwezekana tufanye tu sherehe hapa. Alisema hadi ataniadopt. Mimi na Jaden. Eh? Anasema kuna nyumba kubwa yenye ninaweza enda nikae anipe apartment moja, amesema kuna zao mara tatu. Hah? Anipe moja, nyingine director mimi nakwambia fulani yenye niko nayo. Ni Mungu tu alituma governor. Ni Mungu tu alimtuma. Mzee amesema mlikutana na msichana? Sisi usimasikia tu kukutana jana. Akiwa na shida na naona analia. Hiyo siku alipata kama ndio nawaza tu nafikiria. Eh, mimi sasa ninaanzia wapi? Naanzia wapi? Kaniambia msichana wangu kuja. Kuja. Kaniambia ni governor. Alikuwa na gari ya black. Alikuwa na gari ya black. Lexus. Eh. Eh, unajua tulikalia ndani ya hiyo gari. Tukaongea, tukaongea. Eh, situkaka. Hiyo gari ni mzuri director. Director, hiyo gari sijui alifinya wapi? Inainuka juu. Inainuka juu. Nakwambia direct hiyo gari ni smart. Ni smart. Tumesikia. Ni mzuri sana. Sasa ile mambo na kuni. Aki ni mzuri. Direct kwa nini? Si ni mzuri. Si tulikuwa tunaomba na nyinyi hapa hivi Mungu afungue njia. Ndio unanichukia. Ndio unaniona mimi. Aki ni mzuri. Huyu ni mzuri. Lakini mimi ni mzuri. Aki ni mzuri director. Sinaona sasa. Mimi nangoja tu nione venye mama atafurahia. Utaona tu venye mama atafurahia hapa. Mama atafurahi. Design mama atafurahi. Hey. Hey. Sema ingine. Sasa mzee, umesema unataka kumsaidia umpatie apartment. Nitamsaidia. Kwa nini? Kwa nini unataka kumsaidia? Huu ni kama mshana wangu. Sikia tu. Director, no, msikia. Kama mshana wako. Yeah. Mshana wako kwa nini? Mshana wangu. Huyu ni kama mshana wako. Mshana wako tu, ako tu lakini wako makazi, wako kazi pale pale. Nasikia. Alisema hadi atanitafutia connection ende nifanye kazi. Aliniambia. Aliniambia atanitengenezea connection. Mimi kilifanya muamini. Mimi unajua vile tumekuwa tukiomba Mungu, Mungu tuma mtu hata kutoka mali popote akuje anisaidie. Like Mungu sasa nataka kusettle, sasa nataka kazi yangu. Sasa mimi wakati niko nimeomba Mungu, sasa nikajua Mungu anajibu maombi. Aki Mungu asante. Mungu anajibu maombi na wakati wake. Amejibu maombi. Amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya. Direkta ujui yo imbo. Amejibu maombi. Amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya. Mungu asante umefanya. Tena imagine naenda kwa na nyumba, naenda kufanyiwa connection ya kazi. Jide natateseka. Unajua next year Jide anaenda shule director. Ndakuwa nimepata. Director kwa nini unafanya? Nakusikiza. He, ni mzuri. Afurahia. Je, ni kama afurahia. Atafurahia tu, pengine anashtuka. Atafurahia. Anashangaa. Anashangaa. Aje, unajua saa hizi kukutana mtu kama wewe saa hizi ni ngumu. Ni ngumu. Anashangaa. Director, aki ni mzuri. Alinitumia 1500.
Na utazaga wewe. Tano, five thousand. Na alini promise atanitumia ngine. Muuliza atakusaidia aje. Hebu muuliza hiyo hiyo plan next sasa ambayo. Si mmekutana muongee. Hebu ngeni vinyo mlikuwa mmekutana muongee. Si alini promise ataniadapt. Atanipea nyumba, mali nitaka. Muuliza lini? Kuanzia saa ngapi na mna trust itakuwa ni gani? Ai, unamshuku kwani? Huyu angalia director. Ni mtu mwenye anajielewa amekomaa like anajua chenye anaongea, si ndio? Eh? Director, acha Mungu akikubariki usichanganye vitu zingine. Achia tu Mungu nafasi yake amalize chenye anafanya. Yeah. Mamu siwezi ngoja mamu venye mamu atafurahia. Venye amekwanga tu na nini stress vile. Aki mamu atafurahia. Leo hebu mpigie muulize wale wamefika. Unajua nilikuwa nataka ni surprise mamu. Mwawe kia mstamu unasema, siyo vyote vinangaa ni dhahabu. Nimesikia. Kwa nini umeongea hivyo? Yani wewe kila kitu unia, unataka kuharibu na kuongea kwa midhari. Mzee. Naongea kwa midhari. Bwana uamue kusaidia huyu msichana. Nina msaidia. Si venye mtu mwingine tu anasaidia mwingine director. Kama vile unaweza saidia mtu. Unamuuliza maswali mengi director. Na nimekuambia. Amenisaidia tu kwa uzuri. Moyo wangu umeguzwa. Na nikaona ile shida yako naye, nikaona nisimame naye. Yes. Mimi nimekataa kukusaidia. Director, kwa nini? Kwa nini? Ini Mungu ni ametuma mtu wake akuja nisaidia, nitoe kwa hii shida niko. Mimi nimekuambia. Hivyo Mungu anaweza tuma mtu wake, pia shetani anaweza tuma mtu wake. Director, ebu muangalie. Unasikia? Muangalie tu vizuri. Muangalie tu vizuri. Director, muangalie vizuri. Unaongea mambo kama hayo mbele yangu. Wewe unajua mimi ni nani? Eh? Director, kwani ulikuwa unamjua kabla kuja kusema ananisaidia? Wewe, muulize. Gavana. Huyu mtu achana na yeye. Huyu mtu ile kitu ako. Huyu mtu ananionea sana huyu. Kwani mlikuwa mnajuana vizuri director? Nataka mtu asaidiwe. Akiona mtu anasaidiwa anasikia vibaya. Kama haujajua huyu. Akiona mtu anataka kusaidiwa anainuka. Na huyu amenisumbua sana. Ameingilia ta familia yangu, amefanya mambo mengi sana. Kwa hivyo simuamini huyu. Wewe amini kile nakwambia. Huyu ni mbaya. Namsikia, amesema anataka kunisaidia. Huyu ni mtu ambaye ana mipango yake baya. Na huyu atakuharibia. Wana muamini huyu. Director, unajua? Mtu muomba Mungu, tuma mtu. Amekuja. Badala tukubali atusaidie, umeanza kutomwamini. Sasa hiyo ni kama unakosa kwa amini Mungu. Mungu maombi yenye uliwewe mwenyewe uliomba na tukaomba si wenyewe hadi mam. Kaomba. Sasa tena unaanza kuuliza Mungu, kweli Mungu ni mimi unanifanyia? Mungu kweli ni mimi unanifanyia? He, director, acha mama mtu akuje uone. Kai. Mimi mama akikuja utaona tu. Wewe unamwamini? Mimi najua atanisaidia. Governor mkubwa. Na ni mtu mkubwa mwenye, si mtoto mwenye atakudanganya. Hiyo gari uliingia hapo ilikuwa lini? Ilikuwa Nona ile siku yenye ndo nikatoroka ukapata nimeacha Jayden. Hiyo siku. Nishukuru. Yeye alikwambia alikupata kando ya barabara? Nilikuwa nimekaa tu hapo kando ya barabara. Mzee. Tafadhali. Najua unajua ni kwa nini nakwambia hivi. Tafadhali. Mimi sijui. Sasa unaniambia mambo ati unajua kwa nini umeniambia? Mimi sijui. Hiyo ni mambo yako. Director, utaki nisaidiwe? Hii ni mambo yako ambaye unafikiria, mambo yako inakuzubwa kwa sababu wewe ni mtu wa wivu. Wewe sio mtu unapenda mtu wako. Mimi ni mtu wa wivu. Si ndio? Utaki uwe abarikiwe. Naanza kusikia vibaya. Sio, unamaanisha ni kama mimi ndo nataka nisaidiwe badala ya yeye. Wewe si umesema nikusaidie saa hii? Sasa umezisemea wewe mwenyewe. Umeniambia hapa namna gani? Governor, usijali. Kama nikwambia umsaidie, msaidie pia yeye. Nikisikia, lakini sasa atanifanya hata nikoze hata kumsaidia hata yeye. Kwa sababu msaidie tu. Sasa ukinisaidia mimi unaweza kusaidia. Sasa ikiwa ni mtu wa wivu anasikia mwingine akibarikiwa, hataki. Utasaidia mtu kama huyu wa nini? Hapana, Governor. Siwezi. Pengine
Pengine anataka tu umsaidie, uanze kumsaidia ndiye aamini. Huyo kumsaidia ni kama kutupa. Kwa sababu huyu amekuwa ananifanyia mabaya sana. Huyu anaigiria hii, na sio sahihi leader. Huyu mtu ameniaza bali. Na sasa unaona bado ananifuatafuata, nikifanya hii hataki nifanye mambo haya. Kwa sababu hapendi nikifanya mambo mazuri. Na ndio unaona anaanza kupiga piga hiyo sijui analeta nini. Director, huyu ni mtu mzuri. Huyu ni mtu mzuri nakwambia. Wacha tu anisaidie. Yaani hata Director imana. Si anisaidie kubali tu na moyo mmoja. Si tuliomba Mungu hapa. Nimekwambia. Huyu hapo na sahihi anaweza kupatia. Director alikuwa na gari. Atakurudisha kule kwenye ulikuwa na kebo. Ha? Kunda atakurudisha. Nasikia vile nasema. Director hapana. Mimi mambo ya KFC. Hapana. Unajua sasa unaona unataka kumkatisha tamaa. Nani? Ah, director. Director huyu amekuja kunisaidia. Unaweza kubali. Unataka kumpeleka kwa hiyo. Huyu anataka kwa hiyo. Unataka kuharibu imani yake. Unajua wewe ndio unajua mambo ya Illuminati kwa sababu wewe ndio unaleta hiyo babo. Ukisikia mtu anaongea mambo kama hayo ni mtu ambaye anatumia nguvu za giza. Director. So much to anisaidie. Kwa nini unasikia baya mtu akisaidia mwingine? Na Mungu amejibu kwa wakati. Msikie wimbo nimeimba. Amejibu kwa wakati wake. Eh, hey, Mungu amejibu. Huyu ana imani, Mungu amejibu. Na ni kweli Mungu amejibu. Sio nafikiria ni rafiki. Ukiomba Mungu aweze kukuaibu. Alikuja kwanza nikiwa kwa huzuni pale vaka. Unajua venye hivyo venye niko na familia kubwa ya nini? Hey. Online. Sasa nilijua ni mmoja wa familia mwenye mikubwa akini advice kutoka nini mwanzo mpaka saa hii nikikutana naye. Sasa unajua familia hiyo ni kubwa. Uwezi kuwa unajua kila mtu. Sasa mimi akiniambia atanisaidia venye tu tulikuwa tunaomba watu tusaidie, tusupport. Amekuja ananisaidia. Acha tu mama afike hapa. Na yeye ameona huyo mtu ni wako. Kuna nani anafurahia juu unamjua. Anakiri ile mambo amefanya. Kuna wimbo naimba. Nilimuomba Mungu. Aondoe adui zangu, akaondoa rafiki zangu. Nisikujua. Niliyadhani ni adui zangu kumbe ndio. Niliyadhani ni rafiki zangu kumbe ndio adui zangu. Director. Acha tu anisaidie, acha tu. Sikizi hao mambo anaongea. Yes, and mama I think amefika. Ingia. Huyo anaamini. Na hiyo mambo anasema ni kweli. Acha tu uone mambo venye atafurahia. Sichi ni yeye. Acha kuja tu one. Hey mama. Acha nikwambie mama, visitor ngoja ukae. Unaona mtu mwenye nimekuwa mama kuja tu msalimie kwanza. Unaona huyu. Huyu hapa. Amekuwa akinisaidia. Alinitumia 5,000 nikanunua nguo yangu na Jaden. Mama acha nikwambie. Ngoja mama, ngoja kwanza tu nikwambie. Alinipromise atanipatia nyumba ya kukaa. Mama. Isitoshe. Aliniambia kuna connection ataniconnect niende hadi kazi. Mama mimi nafurahia Mungu amejibu maombi yetu finally. Mama sio Mungu ndio ajabu. Mama acha nikwambie. Ndio huyo hapa. Unaweza utaka confirm kwa yake. Naambia hapa director Mungu amejibu. Amejibu maombi. Amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu haja ya moyo. Mama sio ndio umekuwa ukiomba hapa hivi Mungu anifanyie. Umekuwa ukiambia Mungu anipatie malendeza ka. Umekuwa ukiambia Mungu anifanyie nini? Anibariki na kazi. Ndio hii sasa. Ndio huyo. Governor amekuja. Tulikutana naye juzi. Ile unaona ile siku kabla nitoroke. Hiyo siku nikutana naye. Akanipata hapo kwa barabara nikiwa nalia. Akaniuliza shida ni nini? Mimi nikajua venye familia yetu ni kubwa hivyo huko, hivyo online. Nikajua ni mmoja wa familia yetu. Ndio amekuja ananiambia Linda anataka kukusaidia. Tumeenda tukakalia gari yake mom na kumwambia. Ingia kwa gari ya huyu. Eh, Lexus your black mom ni smart. Mom, nakwambia ni smart. Mom kweli mimi sikudanganyi. Sasa Linda tutasaidiwa mpaka na Mom amekuja. Mungu amejibu na wakati wake. Governor mwambie yule vota nifanyia. Wewe unajua huyu ni nani? Governor ni governor. Kusikia governor ukasikia nikajua Mungu amejibu. Mam tulikuwa na watu tukiomba Mungu tukiambia Mungu atujibu. Wewe tumepita tumeendea mtoto baka huko kuzimu. Sasa unataka kumrudisha kuzimu?
Mam simfurahia angalau mnini. Nifurahia nini Linda? Kunisaidia mam. Nifurahia nini Linda? Ulienda mpaka ukaingia kwa gari yake. Nilitulikana yeye tukaongea. Ama hiyo ndio ilikuwa nafanya upotee. Hapana mam. Mam, badala ufurahie na mimi nimepata mtu atanisaidia. Una nini huo? Kwani Linda tutasaidiwa na watu wote mpaka watu wa kuzimu? Mam nilijua ni mmoja wa familia yetu. Unasikia ni governor? Governor. Unajua familia yetu imebeba watu wengi. Akakwambia anakupatia nini? Alinipeanga kwanza 5000. Nikabai nguo zangu na za Jayden. Hmm? Alafu aliniambia atanipatia nyumba place nitakaa na Jayden. Akaniambia atani connect venye nitapata kazi nisikae idol. Aliniambia hivyo. Wewe washakuniambia wewe. Unajua hapo. Msikosanie hapa sasa. Aki amekuja mimi siku hizi sitaki mambo sawa. Kama hutaki mambo kwa nini unaniletea mambo? Mimi siku hizi sitaki mambo. Ebu kwanza nikae hapa. Kwa nini una hata nikae hapa nikuulize. Ebu governor ebu mwambie uliniambia nipe. Hata nikuulize. Wakati tulipendana na wewe ulitoa kusini. Mimi sijui kule uliingililia hata nikwambie. Hata nikwambie hata ukijaribu namna gani. Mimi haiwezi ukanifanya kitu. Umeona huyu mtoto sasa kwa online na ninajua tu na niliambia Jay labda unatuangalia. Ukaona huyu mtoto anataka usaidizi. Sasa ukajaribu juu chini, ndio ukuje mwambie ati apartment ya ganini ya ganini ukampatia pesa zake. Unajua ni nani? Waachana na huyu mtu. Mam amekuja anataka kunisaidia. Wacha nikwambie kama unataka turudi kwa Kevo sasa tutarudi. Wewe na same category sawa. Turudi kwa Kevo, tumeomba Mungu. Hapana. Ni mmoja wako. Mimi si mmoja. Ni mmoja wa nani? Huyu ni governor mam. Muangalie huyu ni governor. Huyu ni governor. Kwani alikuwa ameolewa na mtu wa kuzimu? Oni mbwana yangu. Hey daddy. Hey daddy. Mami ukuniambia kumbe Mungu ni wa maajabu ametukutanisha tena. Hey Mungu ni asante. Kumbe mam. Huyu ni daddy sasa. Hey Mungu aki Mungu anaweza kutanisha watu. Rita, kwa nini unaduka kama hivyo? Sasa unangojea nikwambie ile mamba. Unangojea? Mam. Mimi nafurahia kwanza. Nimekutana na baba yangu sasa. Mam? Baba ya nani? Baba yangu. Baba ya nani? Sasa nimekuja nataka kunisaidia. Kule tunakaa na wewe. Unauliza kule baba ya huko wako. Mam sikuwa nataka kuuliza lakini amekuja. Na sasa unafurahia nini? Na coincidence unafurahia nini? Unajua huyu ni nani? Si umesema nini? Ni nani? Si umesema mimi. Baba, nilijua tu ulikuwa unatuangalia tu kwa online ndio ukuja sasa unconfuse watu. Unataka kusaidia mtoto. Ninakujua sana sana lakini katika jina la Yesu Kristo umeshindwa katika jina la Yesu wewe mimi siwezi umeshindwa shindwa nini mama cha kuongelesha maka yani umepewa pesa alinipa 5000 alini promise atanitumia zingine wewe unajua ni nani umesema ni daddy baba yetu na umesema hapa ni bwana yako ati mimi nikasema ni banangu umesema hivyo mimi ni baba sasa kumaanisha ni daddy kitambo si sahi. Kitabu. Kitabu si sahi. Mimi sahi siwezi hata nikasikia. Mimi siwezi nikakana na mtu wa mashetani. Kwa sababu siwezi nikakaa. Wacha nijiongoze. Wacha Mungu aniongoze. Mimi sijajiongoza. Mimi Mungu ndiye ananijiongoza. Na wacha nikwambie. Hata kama unachungulia online uone vile ninafanya, hautafaulu. Gani? Hautafaulu kunirudisha chini. Mimi hauwezi ukafaulu kunirudisha chini ndio ninakwambia. Hiyo ni mambo. Unasikia? Hiyo ni mambo ya. Yaani unaona vile mtoto, unaona vile mtoto. Sasa angalia. Mama anataka kunisaidia. Linda hebu nyamaza kwanza. Unasikia mbaya kwa nini? Unasikia? Hata wewe uko na roho mbaya. Ah, umeangalia yule sasa anasaidiwa ndio uende uchukue. Mpaka unamwambia utampeleka kwa nyumba. Wengine wasaidiwe. Wewe unajua msaada yako si jeni. Uko na wivu. Unataka Jayden wewe. Nini? Ume communicate. Najua gavi zile maroho zinafanyanga. Ume communicate. Wewe ni mwongo. Wamekutuma. Wamekutuma ndio hauwezi kufaulu katika jina la Yesu. Utafaulu. Wewe unajua unasikia. Utafaulu. Nimi nimekwambia. Kwa nini wewe hujaenda kusaidia wale wengine? Mtoto anasaidiwa na watu wanne. Wewe kwa nini umekuja kumsaidia? Baba katika jina la Yesu Kristo. Piga magoti hapa. Yes. Baba katika jina la Yesu Kristo. Yeah.